pamoja weze kusimama. Lelo ni lelo, tumoja tufidogo. Lelo ni lelo, lelo lelo ni lelo. Makubwa tunaweza keti baba eh your excellency light on up right on dinga hata watoto wamesikia kina sifuna paranya baba ile mwenye pia ameza kusikia kwamba Mmeombea sana na ni ombi letu Bwana atafanya maombi yetu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ya sherehe kabla tujaombea chakula na mambo yote tukasikie neno la Bwana kutoka kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 19. Tunaishi kuna ukame, kuna hali ya uchumi vile watu wamefinywa, maisha yamekuwa magumu sana. Haijalishi hali iko vipi, lakini tuko na watu ambao Mungu ameinua zaidi hata ile mheshimiwa yuko hapa. Kuna mambo. Asante, naomba tuweze kumpa makofi tena vizuri. Tuseme ni asante na jambo la Mungu. Mungu anaitwa Paulo, alikuwa katika gereza na akawa kuna hamu sana ya kuhudhuria. Ningependa kujua hali yenu inaenda vipi, mko vipi, na angalau viongozi ambao watasimama na kuitetea na kutulilia na kutupeleka katika ile. Haijalishi hali iko vipi, lakini tuko na watu ambao Mungu ameinua zaidi hata ile mheshimiwa yuko hapa. Kuna katika hali ngumu namna gani, tunachohitaji ni kiongozi aliye na roho afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana si Kristo Yesu, ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja. Wanasema ati wamepata kazi zia 10,000 arabuni ziki angapi kilo Jermani na kadhalika. Si kazi ya serikali. Rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country. Not go and look for jobs outside. Unako wale vile vile wako na watu yao ambao wanataka ajira, sio? Unataka utume wa Kenya ukwenda kama ngoji mlango, watchman. Warabuni huko. Wakina mama waende kule, waweke kule kwenye harem. Kama malaya huko. Sio kisa pale Tanzania. Sisi tunasema hapa Kenya tunaweza kuzalisha kazi Kenya hii. Na tulionyesha wakati tulipochukua serikali ya Kibaki vile kazi inaweza kuzalisha ndani ya Kenya hii. Wakenya tuko na watu ambayo wana ujuzi, vijana ambayo wako na hamu kufanya kazi, naweza kufanya kazi wakipewa nafasi ya kufanya kazi. Tuzalishe kazi hapa hapa Kenya. Na tunaweza kuzalisha kazi hapa Kenya. Yeye wanaongea juu mambo ya affordable housing. Hakuna kitu mbaya juu mambo ya affordable housing. Lakini vile wanavyoendeleza ndio kuna ubaya. Maana yake wanaendeleza bila kufikiria vizuri. Na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya hawajaelewa vizuri, hawajaelewa. Kweli baba, kweli. Naletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa public work, road public works and housing. Na nilienda huko China, nikaenda kule Korea, nda kule Singapore, nikaenda kule Malaysia, nikaja na hii mpango. It cannot be one size fits all. It must be tailored to specific requirements of specific regions. Si unapewa plan moja utajenga hii Kongeri jungle hapa, ujenge pande hii namna hii namna hii. Siri yake yuko, lakini sitaki kueleza watu. Mimi najua siri.
wao wache wao kwanza waanguke kwanza. Ni kitu mzuri zaidi. Nchi zingine ni jangwa, lakini watu wanasikia vizuri kushinda wa Kenya. Angalieni nchi kama Egypt, ni jangwa. Mto Nile peke yake ndio natembea kutoka milima ya Ethiopia na hizi upande wetu hapo Lake Victoria inapeleka maji. Hiyo maji wanatumia kufanya irrigation, wanatengeneza sukari. Sukari wana hapa Kenya hii unatumia sukari hapa Meru inatoka Egypt. Inatoka Egypt, maimport kutoka kule. Ngano inaletwa hapa kutoka Egypt. Mchele kutoka Egypt. Eh? Kule Egypt. Kule Egypt hapa kule Egypt bei ya stima ni senti 4 ya Kiamerika. Hapa ni senti 15 per unit. Egypt ni 4 peke yake. Na wanatengeneza na hii maji mbio kutoka hapa tu. Wanatengeneza hiyo stima kule Egypt. Ndio viwanda vinatoka Kenya hapa vinaenda kule Egypt. Wanafanya manufacturing in Egypt na wana export kuja rudisha hapa Kenya hapa. Hapa zini. Kwa sababu Kenya is not competitive. The price ya stima iko juu sana. Hakuna wafadhili watakuja Kenya hii. Wanatoroka. Ufisadi imezidi. Ufisadi imezidi. Hakuna haja kwa sababu ya ufisadi ndio sababu shida hiyo kule kwa kiuchumi. Hakuna haja ya kuongeza ushuru. Ile nyungu pale ambayo pesa inaingia inavuja. Imetoboka huko chini. Hata ukiongeza ngapi hapo ndani inavuja huko chini. Kile dawa ni kuziba zile pale ufa pale ambayo inavuja. Alafu kutakuwa na pesa ya kutosha katika hiyo nyungu. Lakini hata ukiongeza ushuru maradufu wala mara 10 bado watakuwa na shida tukiwa mara kwa mara. Hakuna haja ya kuongeza ushuru. Deal with corruption within the system of government. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Siasa ya ubaguzi ni siasa duni ya pesa nane ambayo haina nafasi katika Kenya mpya. Sisi tunataka kutunganisha Wakenya wote. Tuyo kama kitu kimoja. Hii ndio sababu mimi nakuja. Hii ndio dini mimi nataka kuhubiri. Nitahubiri dini ya kuunganisha Wakenya wote wa kinyozi moja. Ubaguzi mtu akianza namna hii, anza mambo ya ukabila, anakuja kumada jinsia. Anasema, "Oh, mwanamke ni kitu gani? Mwanamke ni kitu gani?" Na hii ndio inaleta mambo hii ya mauaji ya kina mama. Eh? Imba inaendelea sasa, femicide. Sababu mtu mwingine amelewa kufikiria kwamba mwanamke ni duni kushinda yeye. Mimi naambia yeye mtu gani ambaye amezaliwa na mwanaume mwenzake? Ambaye hana mama. Kuna mwanaume ambaye alizaliwa na mwanaume? Eh? Kazi ya uzazi, kazi ya wanaume dakika tu. Mama ndio yako na shida. Wakina mama wanauawa, watoto wanauawa ovyo ovyo. Hatutaki mambo kama haya. Na hii ni jukumu ya serikali kuchukua hatua. Vile vile kufundisha watu ili watu waelewane vizuri. Kwa sababu wanaleta ubaguzi ya kikabila, ndio inakuja vile vile inaenea katika ubaguzi ya kijinsia. Mpaka tumalize mambo haya. Tujenge taifa ambayo imeungana pamoja. And we can unite Kenya. Kenya becomes one country. Ni washukuru sana viongozi wa makanisa, wale ambao walizungumza jana, wale NCCK, pamoja na wale ambao wamezungumza hapa. Nataka ni washukuru kwa kukiri kwamba serikali ambayo ipo sasa sio serikali ambayo mliunga mkono. Ya kwamba mumeona makosa ambayo yalikuweko pale. Lakini mimi nataka ni waombe tu viongozi kwamba wale wote ambao wanafika umri wa kusimama urais ni watu ambao historia zao tunazijua. Huwezi kumchukua fisi umfuge akue mbwa. Hakuna. Mulijua huyu jamani mbaya kuanzia mwanzo. Mulitarajia nini jamani?
kuna mahali vipi inaweza geuka sasa ianze kupenda wanadamu. You cannot domesticate a hyena. Kazi ya hyena ni kukula. Sasa sijui hawa viongozi wa kanisa walitarajia nini. Lakini tunawashukuru kwamba wameona mwangaza. Na tuweze kusonga mbele kila wakati ambapo kuna uchaguzi. Tuambie watu wetu ukweli kwamba kuna watu ambao hawastahili kuingia ndani ya serikali. Sasa nyinyi watu wa Meru, mtuambie leo kwa kauli moja. Kama maisha hapa Meru ni mzuri kwa sababu nyinyi ni wenye hisa. Tuliambiwa nyinyi ni shareholders hapa. Miraa iko aje siku hizi? Eh? Miraa iko aje siku hizi? Na wanasema nyinyi ni shareholders. Mimi nilikuja na baba nikamwambia, baba, tusiweke mafuta Nairobi. Wacha tukuje tuweke mafuta Meru kwa sababu huko ni kwa shareholders, labda wanauziwa shilingi 70. Mnanunua mafuta huku pesa ngapi? Kuna discount ya shareholders. Na nyinyi mko na shares kwa hii serikali? Mnaumia tu kama mimi mwenye najua sina shares. Poleni sana wenzenu. Poleni sana.